unga itatoka 250 itakuwa 270. Imefanyika? Wanasema tio tulipata hazina tupu. Kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi kwa hiyo serikali? Ilikuwa na waziri? Permanent secretary? Hata kasi ilikuwa naye? Sikuwa na yote. Mimi niambia Uhuru, ili kitu muhimu tutafanya ni kwenda kuuliza wa Kenya maoni yao, ili wanataka mabadiliko tufanye. Tukaunda tume jopo kazi ambayo iliuliza maoni ya watu, ikaja kaandika ile report ilikuwa inaitwa BBI. BBI sio ni BBI, ilisema mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man one vote one shilling, sio one man one shilling, one man one vote one shilling. Sisi tunasema namna hiyo. Nasikia siku hizi wao ndio wanaongea hiyo maneno. Kwenda mahakamani waka stop hiyo mambo ya BBI, sio? Wamesahau hali sasa, wamesahau kabisa mambo mengi ambayo walikuwa wanaahidi, ingine walikuwa wanasema, ingine walikuwa wanapinga, yote wamesahau. Hao watu wako na sahau sana. Ni kama yule mnyama, ni kama yule mnyama. Tendawili, tendawili, tenda wili. Kuona anaona, lakini kusikia hasikii, ila kwa kigongo. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Nani? Meshindwa. Unipatie mimi muji basi. Nisikie Murang'a. Si Murang'a. Hiyo ni yule mnyama anaitwa Burukenge. Hello. Hello. Unajua Burukenge? Unajua Burukenge? Yule mnyama anafanana na mamba, si unajua eh? Yeye anaona na macho lakini asikii, mpaka achapwe kiboko ndio asikie. Mpaka achapwe kiboko, sio? Hawa jamaa wanataka kiboko ndio watasikia. Sasa sisi tulisema ati Wakenya walikuwa na shida wakati ile, na shida hiyo iko mpaka wa leo. Wengine